Hi guys, welcome to my YouTube channel. I go by the name MC Bazengake, the content Taliban. Na karibu kwa show yako ya Talanta Ndoi, niko na jamaa moja hapa atakuwa anajiintroduce na kutoka hapo utakuwa tunajua talent yake ni gani na vitu mbili tatu pia kumuhusu. Niaje bro? Poa sana. Unaitwa nani? Kwa majina ni Steven Ombua. Steven Ombua, before tuende kwa talent yako, ningetaka kwanza utuambie ulizaliwa wapi? Na jina yako pia ya usanii. Mimi nimezaliwa Coast, mahali kwa ile Shimba ile. Huko ndio nyumbani. Na jina langu la usanii ni Steven Flavour. Umezaliwa Coast? Ndio. Primary na secondary umeenda wapi? Primary nimesomea Shimoni, Matunda Bora Academy. Na secondary nimesomea Mwaluvanga secondary. Na kupita kufikia hapo nataka sasa tuingie kwa talent kwa sababu hii show inakuanga tu ya kushowcase talent yako. Yeah. Talent yako ni gani? Ya yeah, talent yangu ni kuimba. Kuimba. Yeah. Uko na hii talent ya kuimba? Niligundua nikiwa primary. Juu nilikuwa napenda kusikiza anga nyimbo za bahati sana. So nikajipata niko na motivation, kaanza kuandika nyimbo ya vitu kama hizo. Kwenyu kuna mtu msanii? Hakuna. Hakuna msanii kwenyu? Hakuna. Na kutoka primo uliandika ngoma zako tu ukiwa primo ama ulianza kuandika ngoma ukiwa high school? Nilianza kuandika nikiwa high school. Yeah, juu primary ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa na concept na masomo. Yeah. Nataka utuguzishie kiasi kwanza ndo watu wajue kama talent uko nayo ama ni aje. Yeah, sawa basi. Nimezunguka sana bila ya mafanikio. Nimeteseka sana kila nikifanya sio. Nimepambana sana hadi nimefika mwisho. Nimeomba sana bila ya suluhisho. Siku zinavyosonga matatizo yanakolea. Mbele sioni mwanga, ni shida za ningojea. Marafiki wamenitenga, sina wa kusimulia. Nimebaki kutanga riziki kujitafutia. Ila sifi moyo naamini itafika. Nibarikiwe nayo washuhudie walonicheka. Waliosema siwezi kesho kusonga mbele. Waliosema mwenyezi maombi yangu ni kelele. Heye washangaze, washangaze. Hiyo ni kali, hiyo ni kali. Role model yako kwa mziki ni nani? Role model wangu ni David Wanda. Yeah. Ukimaliza high school ulikuwa unataka kufanya muziki ama kuna kitu kingine ulikuwa unataka kufanya? Ya nilipomaliza shule kuna kitu kingine nilikuwa nafanya juu nilifanya address na technology. Ya ndio sahi naingia kwa muziki sasa. Yeah. Wazazi walisemaje kuhusu talent yako ama wajui unaimba? Mama peke yake ndiye anajua naimba. Lakini baba ajui. Yeah. Zile ngoma sofo umeandika ni kama ngapi hivi? Yaani kama ngoma zenye nimerekodi kama ngoma tano but zenye niko nazo ni nyingi sana zenye sijatoa. Yeah. Hizo tano ziko YouTube? Haziko YouTube, yenye iko YouTube ni moja. Hiyo ni maimba inaitwa Washangazi. Na hizo zingine mbona hujaweka YouTube? Yeah, shida ni pesa. Unajua pesa kushoot video nini inakuwa changamoto kidogo. Lakini kurekodi umerekodi? Yeah, kurekodi nimerekodi. Na ungewaekea audio kwanza ukigojea kuweka video? Ya, nitafanya hivyo very soon. Ya. Miaka tano kimziki unaona ukiwa wapi? Naona nikiwa mbali sana. Ya, juu saa hii niko na moto mwingine mkali sana kwa music. Ya. Umepanga kusonga na gospel ama baadaye utakuja uamue kuchange upige ngoma zingine? Ya, naona nitachange nipige secular. Reason ya kupiga secular ni gani? Passion iko sana kwa secular. Juu pia naweza rap ya vitu kama hizo. Lakini kulingana na hiyo ngoma yako ya gospel, nimeona umeipiga vizuri yani. Yaani hiyo ngoma inaweza fanya mtu yenyewe ni ile ngoma inaweza kukaribisha kwa Bwana. Ni ngoma kali. Uko sure ni fedha zimefanya uingilie kwa secular kwa sababu hiyo ngoma yenyewe ya gospel ni kali. Tukisema tu kweli ni kali. Yeah, ni kali. Na mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona usonge na hiyo gospel. Yeah. Wajua shida ni support. Hiyo kwa gospel. Sina support kwa gospel. So unakuta naandika nyimbo tu watu wanasherekea kioimbia but wakusupport chochote.
But naona nikipiga secular kuna support inaweza pata mbele. Kuna ngoma yote ya secular umeandika so far? Yeah, ya kurap inaweza kurap. Ebu rap. Ya, wananita dogo wakati na familia, ujana liupa kisogo, uzee wanibishia. Sijengi bifu ni kabomua upendo, wala sijisifu kiki ni skendo. Sijalu kinchukia, mina songa mbele, ukinibwipu na kupigia, hata ukitaka kengele. Sikatai wito, ndugu ni kufaana, dhiki ni mapito, tatizo ni kutukanana. Kama iwezekani, usifosi tufanane, vipaji havifanani, hata pua ubane. Mpaji ni Mungu, shetani anaiga, usione uchungu, jitume utasonga. Mziki hauna rufaa, usionge hakimu, tazama manufaa, jaminu umeitimu, tumia shilingi utengeneze dola, ndoto ni misingi usijenge kwa fikila, mafanikio gharama yatafute kwa uvumba, ukikosa usishike tama, endelea kuomba, hakuna vya bure, lazima umwage jasho, ukitaka vimba ufure, mwisho utakula kwa macho. Hey, kali kali, uko na role model wa majuu? Wa majuu, hapana. Pengine wa Tanzania, Tanzania na cheki sana stamina. Ya ndiye role model wangu. Si Diamond? Hapana, hapana. Okay, nataka before tuende kwa uambie wa social media ndo zako. Yeah. Ningetaka wa advice wase wenye wanaanza kimziki, hata kama hujaanza already. Yeah. Eh, hey, no tuambie ni challenges gani unapitia yani kwa hii career yako yenye unataka kuanza ya kimziki ama yenye ushaanza. So, chenye naweza sema before uanze mziki, kwanza kuwa na pesa. Mziki ni pesa, hawezi songa mbele bila pesa. Juwezi hawezi rekodi kwa studio kama una pesa, ama hawezi shoot video kama una pesa. So before uanze mziki, tafuta pesa kwanza, uwe na pesa ndio uingie kwa mziki. Social media ndo zako basi mali wanaweza kupata. So waweza nipata pale YouTube Steven Flavour Kenya, pana channel yangu pale unaweza subscribe pia ukachekio video iko hapo. FB waweza kunipata kama Steven Flavour Kenya. Yeah. Nitaweka link yake hapo hivyo kwa comment section, nitaipin hapo. Muende msubscribe, mshow love na pia tushare. Ukiona vibe yake imekubamba, ukisikia ako sawa kwa kuimba, share hii video. Till next time. Goodbye.